Demo, demo, que hay con la basura.
kafanya vile tulikuwa tumepanga. Kwa sababu kuna jamaa mwingine alitutembelea bwana kitendawili. Akakuja akakoroga serikali yetu. Akaharibu chama yetu. Akasambaratisha mpango ya Big Four. Na akatuletea mambo ya reggae. Mimi ninawauliza jameni watu wa Murang'a, hata ingawaje kulienda hivyo, lakini mnajua tuko na nafasi nyingine ya kuunda serikali. Mko na habari tarehe 9 mwezi wa 8? Mko na habari tuko na nafasi ya kutengeneza serikali? Mimi nawauliza Murang'a inywe andwago fago inywe